Welcome to Stanley the Prince TV. This is what is trending in town. Enjoy. Mwah. Gavana wa Machakos ambaye anafahamika kama Dr. Alfred Mutua. Tunafahamu kwamba leo imekuwa ni siku yake ya kuzaliwa na alikuwa ameweza kualika watu wengi akiwemo msanii kutokea maeneo ya Tanzania ambaye anafahamika kama Rayvan. Na kitu ambacho kileza kuwashangaza wengi. Tunafahamu kwamba wiki ambayo imepita, Jumapili iliyopita, aliweza kutangaza wazi kwamba ameweza kutengana na bibi yake ambaye anafahamika kama Lilian Nganga. Lakini aliweza kusema kwamba watasalia kuwa marafiki. Sasa leo kwenye birthday party sio wengi ambao waliweza kutarajia kwamba Dr. Alfred Mutua ataweza kukuja na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Lilian Nganga. Na watu waliweza kukua very surprised kuwaona pamoja, lakini maswali yameweza kuibuka. Je, ni kweli kwamba au wili walikuwa wameweza kutengana ama wako wametengana ni kitu tu waliweza kupanga ndipo waweze kupata watu in surprise? Lakini pia kuna wengine wameweza kusema kwamba kama ni ukweli walikuwa washatengana, wameweza kupendezwa sana na kuona ule utu uzima ambao wamekuwa nao, kwa sababu waliweza kusema kwamba watasalia kuwa marafiki mwisho wa siku. Ningependa uweze kuingia kwenye comment section uweze kutupa maoni. Je, unahisi kwamba ule muda ambao umeweza kutengana na mpenzi wako ameweza kusema kwamba mtasalia kuwa marafiki, je, unaweza kumwalika akuje kwenye birthday party yako ama itakuokoaje? Ingia kwenye comment section. Ningependa sana kupata maoni yako kuhusiana na hili swali, kwa sababu kama ni hivyo tumeona Governor Alfred Mutua ameweza kuonesha utu uzima kweli.